Wachanini na hii dialogue, Raila Odinga ambiwa. Karibu kwenye taarifa zetu za Erana Media na kumbuka kusubscribe. NDEGWA NJIRU ni wakili wa Kenya wa mahakama kuu. Yeye pia ni wakili anayejulikana na Wakenya wengi kwa sababu amekuwa akiwakilisha wanasiasa wenye nguvu katika kesi mahakamani. NDEGWA NJIRU amewaambia viongozi wa Azimio la Umoja, One Kenya Alliance, wakiongozwa na Raila Omolo Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Jeremiah Kioni na Eugene Wamalwa kwamba wanapaswa kusitisha mazungumzo ya kitaifa na serikali ya muungano wa Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Samoei Ruto. NJIRU alisisitiza kwamba hasla amechoka na kwamba wako tayari kufanya lolote ambalo Raila Odinga atawaambia. Katika ujumbe wake aliochapisha kwenye mitandao ya Twitter, pale alisema hivi: wachaneni na hii dialogue, we hit the road running, the ground is ripe for a run over, the ground is ripe, the core hustlers are ready, able and willing. Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, at Jeremiah Kioni and at Eugene Wamalwa. NJIRU alizungumza hayo baada ya Wakenya wengi kuanza kulalamikia mamlaka ya nishati ya petroli na udhibiti EPRA kupandisha bei ya mafuta ya petroli kama vile petroli, diesel na taa hapo jana. Hizo taarifa za hivi sasa, lakini vile vile wakati huo viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na Raila Odinga walikutana hapo jana na kufanya mkutano na waandishi wa habari na kuionya serikali ya Ruto dhidi ya kuongeza bei ya petroli, diesel na mafuta taa kila mwezi. Na rejea na matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni Run Media. Unaweza toa wazo lako hapo kwenye comment section kuhusiana na madai haya ya NDEGWA NJIRU, wakili akisema Raila Odinga should withdraw the bipartisan talks with the government. Okay, then kwanza.